Karibu mtazamaji katika taarifa kuu. Hii ni Look Up TV. Na kwa hii leo katika taarifa kuu tunaangazia masuala kadha wa kadha kukiwemo fedha katika biashara. Mimi ni Jupiter Mayaka. Na basi kuna mshauri ambaye yuko studioni ambaye atakuwa anatuelezea zaidi kuhusiana na fedha katika biashara, iwapo unataka kuanza biashara ile ndogo ama unataka kuanza biashara kubwa. Basi utakuwa mmoja wa utakuwa pamoja nasi katika mazungumzo haya. Wasiliana nasi kwa kuandika ujumbe mfupi kwa 20374 ama vile vile unaweza kutupata katika Twitter ni Look Up TV, YouTube ni Look Up TV. Karibu bwana Teddy Ganira. Asante sana. Katika seti yetu. Nashukuru sana. Leo umeamua kwamba utatupatia mwanga kuhusiana na hili swala la fedha katika biashara. Ni swala ambalo linachanganya kweli. Ni swala ambalo wengi wakilifikiria. Mtu anakuambia kwamba nimekuwa na maono haya kutaka kuanza biashara kwa miaka 10 lakini hata bado sijaanza. Karibu sana na zungumziana kwa usijana na swala hili. Asante sana Jupiter. Biashara ni kitu nzuri sana kufikiria. Shida ni kwa venye tu tulikuwa tunawasiliana hapo awali, watu wengi sana si ubaki hapo kwa kufikiria. Hatuanzi tuafikiria kwa muda mrefu, lakini hakuna chochote cha kuanzia. Na tukiongelea chochote cha kuanzia, pia kuna kuangana hiyo changamoto ya utatoa wapi hiyo mtaji wa kuanza biashara yenyewe. Na ukifikiria hapo, na ufikirie mawazo mingi yenye unafikiria unapata uanze, unaacha tuika hivyo kama wazo. Kwa hivyo tuanze wapi? Tuamue kwamba tunatafuta mtaji. Lakini unajua kuna biashara zingine ambazo zinahitaji mtaji mkubwa. Hata hii ndogo inahitaji ule mtaji. Unajua wanasema kwamba fedha ni relative, inategemea. Unajua shilingi 1000 kwangu inaweza kuwa ni kubwa ama ndogo, lakini mwingine anataka 500 tu, lakini bado haipati. Kwa hivyo hivi katika kuanza mtaji, ndio nipate mtaji wa kuanza biashara, nianze wapi? Inalingana kwanza ni biashara ina gani umefikiria kwanza. Na biashara zingine, iwe ni kampuni tuseme ya IT, wataka kuwa na tarakanishi kama 200, wataka kuwa na wafanyikazi kama 50. Biashara kama hilo automatically utahitaji mtaji mkubwa zaidi. Na kuna mtu anaweza kwa yataka kufungua kibanda ama yataka kwanza kuuza mayai. Mtaji wa hiyo biashara ni ndogo. So biashara yenyewe itakusaidia kujua ni mtaji wa aina gani unahitaji. Na by the time unafikiria biashara kubwa, pia lazima iwe pia wewe kifedha pia uko na uwezo fulani. Kwa sababu ndio mtu usema waweza kopa, na biashara mingi huwa zinaanza na hiyo mkopo na nini, lakini utapata kujua kuwa uanga inashauriwa ikiwezekana usitafute mkopo kufanya biashara. Lakini pia lazima pia tufahamu kuna shida katika ulimwengu ile yenye kazi zetu pia zitupe ile pesa inatosha. So pia inaweza kuchukua muda mrefu kabla upate ile mtaji unahitaji. Na ndio kwa maana kwa wengine kuna hiki tu tunaita partnership, kuwasiliana na mtu, ashikana na mtu mkono, wasema tunataka kufanya biashara fulani, mimi mwenyewe siwezi. Lakini tukiwa pamoja, umoja ni nguvu. So tushikane mkono, tujaribu tuone. So biashara yenyewe ndio itakusaidia kujua biashara ambalo unafikiria kufanya, itakusaidia kujua ni mtaji mgani unahitaji. Lakini pia wapaswa kumbuka mfuko yako pia yafaa kukusaidia kujua ni biashara gani unaweza. Kuna ile unaota unaweza fanya, na kuna ile kwa realistically waweza ifanya. Kwa hivyo wapapaswa kuweza kutofautisha hizo vitu mbili. Na kuna mali umesema kwamba haishauri watu kukuchukua mkopo. Lakini nifanyaje? Wajua labda sitapata huyo mtu akuja kushirikiana na mimi, kwa sababu ndio huyo mtu atake kushirikiana na mimi tufanye biashara. Ina maana kwamba ataangalia kwanza, yeye pia atakuwa amefanya utafiti. Angalia hii biashara nikishikana naye itanipatia faida ama itaniletea hasara. Hii ni biashara ambayo yaweza funguka haraka ama itachukua hata miaka 10 ndio ije kufungua. Kwa hiyo kuna mtu anataka kuwekeza katika hali kama hiyo na atamua kwamba achukue mkopo. Mfano juzi niliona kwenye taarifa kwamba kuna mama alichukua mkopo akaanza biashara. Hii biashara haimletei hii hela ya kulipa ule mkopo. Basi akaamua kujiua. So kama hautaki basi, ama umeshauri kama mtu achukue mkopo na mtu hatapata pato, unamshauri afanye nini zaidi ndio sasa iweze kuwa kwamba anafanya hii biashara na anatarajia mapato katika biashara yake? Waona shida umetaja, mtu amejiua kwa sababu ya mkopo, alichukua biashara
ambayo ameshindwa kuweza kuilipa. Mm-hmm. Ushauri ya kutochukua mkopo inakuanga ni kuwa utaanza biashara lakini pia hauna uhakika faida yake itakuja baada muda gani. Lakini sisi wana biashara wote ni risk takers. Ni risk takers ndio, lakini ni kuna risk taking nyingine wafanya kama umepiga hesabu fulani. Ndio kwa maana wanga unaambia mtu ikiwezekana afanya business plan, chora mpango wa mpangilio wa venye hiyo biashara itafanya kazi, mali utatoa pesa. Mm-hmm. Pesa yenyu utafanya nini, utaifanyia kwa muda mgani, at least uwe na mpangilio fulani. Ndio by the time unaendea kitu kama hiyo loan tumeongelea, wafahamu kuwa hii inawezekana na hii haiwezekani. Na watu nashauri mtu ikiwezekana jaribu fanya biashara kulingana na uwezo wako bila kutafuta mkopo. Na ndo wa unaambiwa kwa kimombo, watu wanaambiwa start small. Anza katika ile lengo hiyo sehemu ya udogo, anza hata na kitu kidogo. Ndio wataka kufungua factory ya kusiaga unga kwa mfano. Unaambiwa mashini ya kusiaga unga ni shilingi 50,000. Unashindwa 50,000 nitatoa wapi? Lakini haujaelewa pia waweza anza kuuza mayai. Mm-hmm. Kidogo kidogo uende uanze kuuza popcorn. Kidogo kidogo uende uanze kuuza mahindi yenyewe. Na hapo hivyo unapata uwezo wa kuchanga changa pesa kidogo. That by the time unaenda hii machine yenye ilikuwa 50,000, uenda ikawa hata ushafika 40,000. Kwa hivyo hata ukitafuta mkopo ni kidogo, utafuti mkopo mzima. Unaona? Mm-hmm. So lazima pia uwe na ile pesa yenye wapanga pia kwenda nayo. Na unless umezaliwa kwa hizi familia zenye uko na wazazi wako na pesa, uwaweza waambia nataka kufanya hii biashara wakupe pesa. Lakini kama na hiyo ni watu wachache sana wao wanafanya hivyo, kwa sababu watu wengi hawajazaliwa katika hiyo hali yenye waweza pata pesa kutoka kwa familia. Kwa hivyo inamaanisha ni wewe na juhudi zako na kazi yako na bidii yako ndio utabidi utafute hizo pesa zenyewe. Mm-hmm. Kwa hivyo kama ni wewe, lazima pia ukumbuke, anza kwa udogo, anza kwa utaratibu. Usikuwe na haraka ya kukua na kitu kubwa safari moja ikujangi. Mm-hmm. Biashara mingi, by the time unaona supermarket kama Naivas, unapata imechukua muda, inaweza kuwa nimekuwa miaka 12, inaweza kuwa imechukua miaka 20 au tufahamu, lakini inachukua muda. Kwa hivyo usiwe na uoga wa kufungua duka ndogo kwa sababu ulikuwa unataka kufungua mini market. Anza na hilo ndogo, grow kutoka hapo hivyo. Mm-hmm. Eza kukua kutoka hiyo biashara ndogo. Kwa hivyo usiwe na haraka kufika huko juu. Biashara mingi watu kuna shida kwa sababu kila mtu ako na haraka kufika huko juu. Shida ni kuwa tunasahau kuna process mtu anafaa kufuata ndio afike huko. Kuna mm-hmm. vitu zenye utakuwa umefanya kufikia hapo hivyo. Na ndio unaambia mtu usianze biashara na unataka kuona faida ya biashara immediately. Mm-hmm. Kwa sababu ukiona immediately ndio ni nzuri, lakini pia wafaa kukumbuka biashara bado ni changa na bado inakuwa. Umesema hapo katika biashara mtu asiangalie kwamba ni immediate. Sasa ni ngoje muda upi yani? Nimeanza biashara, mimi nataka kuona mapato, nataka kuona matokeo haraka haraka, kwa sababu siwezi taka kwanza naanza kukata mboga na nikae mwaka mmoja kama sijapata yale mapato ambayo nataka. Kwa hivyo iweje hapo kwa kuangalia profit? Nisiangalie profit katika kuangalia wakati naanza biashara yangu ama faida wafaa kuangalia? Na kila biashara pia lazima tukumbuke ziko na muda zao. Nikianza biashara kama ya kuuza mayai, nitahitaji crate ya mayai, nitahitaji hiyo kitu ya kusukumia, na nitahitaji pengine venye nitakuwa na asha hiyo moto nini, alafu pia kitu ya mwisho nitahitaji ni mahali gani nitaenda kuuzia, market yangu, soko langu litakuwa wapi. Nikisha isolate hizo vitu zote, then kutoka hapo hivyo nikajua nikienda nianze, kuna uwezekano baada ya siku 3-4 ama wiki moja nitakuwa nimeanza kuona faida. Mm-hmm. Lakini kumbuke faida nikipata, bado nitahitaji kurudisha mayai, bado nitahitaji kujilipa, bado nitahitaji kufanya nini. Shida ni kuwa watu wengi hizo hesabu hapigi. So faida inakuja na unataka kutumia faida, unapata umetumia pesa nyingine. Wao unaambia mtu ikiwezekana
faida ikikuja jaribu kuishikanisha yote uitumie kama opportunity ya kugrow. Okay. Ukua unaanza duka kwa mfano, tuseme duka yenyewe ulikuwa unahitaji 1,050 kwanza. Umenua majani, umenua sukari, umeweka mkate, umeweka nini. Umeuza mwezi moja, imekuletea faida, unajua faida yangu ni 2,000. Mtu atasema, hiyo 2,000 ni yako, apaswa kuikula. Lakini kumbuka biashara ndo umeanza. Kwa hivyo ukikula hiyo 2,000, uko na sukari, uko na chumvi, uko na majani, uko na nini. Utaongeza mkate na pesa gani? Kwa hivyo ile faida ndio unafaa kuongeza. Ukitaka kuongeza vibiriti kwa hiyo stock yako utaongeza na nini? Ukifikiria mtu aje aseme na nataka zile peremende za watoto, utaongeza na pesa gani? Kwa sababu ile mtaji yako ndio utatumia kununua zile vitu zenye ulikuwa umenunua nazo hapo awali. Lakini ukitaka kuongeza kitu kwa hilo stock, sinamaanisha utafute mtaji mpya. Na hilo mtaji mpya utatoa wapi? Unless ukope njia fupi na kuanga hiyo faida umepata. Na ndoa unaambia mtu kianza biashara, faida za hapo awali haikwangi awe kuitumia kimya kutumia. Hiyo ndo principle mimi natumia, ukiwa na faida itumii, irudishe kwa biashara yenyewe, tafuta kitu kingine unaweza ongeza. Mm-hmm. Kwa sababu hivyo ndo biashara itakuwa. Kuna utafiti ambao umefanywa alafu inaonyesha kwamba 45% ya biashara huwa zinaanguka ndani ya miaka mitano, the first 5 years. Mm. Biashara inakuwa imeanguka. Mm. Kabisa kabisa. Nini chanzo? Ni mtu hajajipanga katika bajeti ama mtu hajaangalia maono ya hii biashara? Kuna vitu mingi hapo unaweza angazia. Inaweza kuwa ni bajeti venye umesema, kuna mpangilio kwa umefanya ile business plan nilitaja hapo awali, huenda ikawa mtu aliandika na haifuatilii. Afuatilie venye inafaa kufanywa. Ndio ameandika ifanywe hivi hivi, lakini anaenda anafanya kitu tofauti. Huenda ikawa pia kitu kingine nimetajia ni mtaji wenyewe. Kwa kila biashara, experience nimekuwa nazo na mabiashara ni kuwa itafika mahali wa utahitaji pesa kuongeza. Na ile mtaji ulikuwa nayo hapo haitatosha. Kwa hivyo itafika mahali utahitaji msaada fulani ndio uweze kuongeza, ndio uweze kuongeza tabidha zenye uko nazo. Na unapata huo wakati ukifika, tuseme wafanya kazi ya tourism, uko na magari wa unapeana, watu wanakujia, upigiwe simu ambiwe kuna wageni wanakuja, watalii wanakuja, wanahitaji gari mbili, na wewe uko na gari nne. Hizo gari nne hii wiki mzima, the last mwezi mbili hivi hazijaenda mahali popote, so hauna pesa. Lakini kuna gari mbili zinahitajika. Hizo gari mbili zinahitajika, wapaswa kuweka mafuta, wapaswa kutafuta driver. Hiyo pesa kulipa hiyo mafuta na driver utatoa wapi? Kwa sababu enda ikawa hiyo pesa yenye unangoja ilipo ya watalii ni kampuni na kupigia simu, na kampuni inachukua mwezi moja kabla ya process payment yako. So hilo gari litatokaje hapo kwako? Hazijakuwa kazi. Unawapaswa kumbuka service, wapaswa kulipa mwenye anaendesha, wapaswa. So unapata wakati kama huo utahitaji pesa ambayo haiko hata kwa hilo biashara. Now duka yako inaweza kuwa iko na kila kitu yenye unahitaji ndio na uweze kurestock, lakini kuna mtu atakuulizia kitu yenye kifaa ambayo hauna. Utahitaji kuongeza kitu. Na shida inakuanga ni kuwa tutapata faida ndio tutaanza kukula mapema, tukule hii, tutoe hii, tunajilipa nini. Itafika mahali binadamu wa interesting, utafika mahali lazima tutavuka line ukianza kula faida. Mm-hmm. Kuna mahali tutavuka line na useme ah, wacha niongeze hii, nitarudisha next week, wacha nitoe hii, nitarudisha. Ah, mama kwa anakuja kukutembelea unasema wacha nimpe sukari kilo mbili nitajilipa. Lakini bila we kujua, hizo zote ni madeni unachukua lakini hauna uwezo wa kulipa wewe mwenyewe. Na ndo kwa maana huwa sana sana tukizungumza hata na wakulima kule mashinani, unawaambianga kama kuna kitu moja itaua biashara yako ya ukulima ni marafiki na familia. Sababu mtu anakuja kwa shamba kama maembe anataka umpe dunia mzima,
leo gunia ungeuza. Lakini juni familia unampatia. Mtu atakuja kwako kwa duka anataka sukari, maziwa, blue band nini utampatia. Na kwa sababu ni anko wako halipi. Hiyo ni kitu nafaa kulipia. Lakini pesa utatoa pia kulipia. Kwa hivyo unapata marafiki, marafiki wanakuja kukutembelea wako kama watano. Unatoa kreti ya soda uwapatie wakunywe. Hautafika miaka tano. Miaka mbili hivi utakuwa ushafunga. Na ndoa tunaambia watu mashinani ikiwezekana hata huyo awe ni ndugu wako kiasi gani. Kwa biashara hakuna uko. Hakuna urafiki. Ukikuja hapa kuchukua kitu lipa. Kwa sababu as long as unaeka hizo strict measures then ni rahisi sana biashara kwa. So unapata kuna tu vitu tudogo tudogo tu zenye zinachangia zinakuwa changamoto katika biashara na zinafanya biashara inaanguka. Lakini ukichunguza mingi zao inakuanga ni kuhusu tu pesa. Either unatumia zaidi kushinda yenye unafaa kutumia ama unapeana zaidi kushinda ile unafaa kupeana ama uko na kutosha lakini unahitaji ingine. Lakini hauna namna ya kupata hiyo ingine. Kwa hivyo watumia ile uko nayo. Shida ni kwa waitumia bila kujua ingine itatoka wapi. Umezungumzia kuhusiana na swala la business plan. Maana kwamba kila biashara iwe ile ndogo ama ile iwe kubwa lazima inahitaji business plan. Nitaika nini katika hii business plan ambayo ya kuanza biashara? Najua fedha ni jambo ambalo ni kama uti wa biashara. Sasa katika mbali na fedha niweke nini katika hii business plan ndio nianze biashara yangu? Business plan ni wanga ni kama kwa sababu ukiangalia kama mama mboga yeye hata angalia tisiju business plan sijui nipange na shilingi 500 naenda sokoni na nua mboga nachukua nini basi. Ni vizuri umeongelea mama mboga na nilikuwa na mara mingi ukitazama kuna wale wenye si waandika ma business plan na tunafanya hizo vitu zote wakati wa kwanza biashara mtu anaanza tu na kuna huyo mama mboga anaanza tu yana hizo vitu zote lakini wapata biashara yake aendelea kukua. Sababu ni kwa anaweza kuwa hana hiyo uwezo wa kuandika hizo business plan lakini kiakili kuna jambo ambalo ashawazia, kuna ile fikra ambayo ashafikiria, kuna ile ndoto ambayo amekuwa nayo. Akianza hii biashara ashajiambia ninataka kuanza kuuza mboga, kuna watu wanafaa kuja kununua. Lakini nitaanza na sukuma leo, kesho next week ikienda vizuri nitaongeza nyanya. Yo wiki ingine nitaongeza vitunguu, wakati fulani nitaleta saumu, wakati fulani nitaleta pilipili. Hiyo hivyo already ni business plan kwa sababu hapo hivyo amefikiria siku zijazo. Ashajiambia siku zijazo nafaa kuwa na stock zaidi. Business plan wanga ni mpangilio wa wewe kuweza kuweka mpangilio fulani wenye utasaidia biashara yako kukua kwa muda mrefu. Kwa sababu pia utaki kufungua biashara na baada miezi tatu ama baada hizo miaka tano unafunga. Hata baada mwaka mmoja. Ama hata mwaka mmoja. Watu wengi waandika hizo business plan ndio lakini wazifuatili. Lakini business plan yenyewe kitu ya muhimu sana inafaa kuwa hapo kando na venye pesa itakuja ama ni nini utafanyia pesa yenyewe ikija. Kitu ya muhimu sana inafaa kuwa ni lengo. Goal ya hiyo business ni nini? Unatarajia kufika wapi na hiyo biashara? Watarajia kuleta tu mboga na utosheke, watarajia kuuzia tu watu gari na utosheke, watarajia kujenga tu nyumba watu wakuja wakae na utosheke, ama watarajia ukijenga nyumba moja watu kuingia kulipa kodi watu wa unataka kuwa na nyumba 10. Ukiwa na gari moja kuuza unataka kuleta gari 7 wakati fulani. Ukiwa na stall moja kuuza mboga wataka ufike mahali fulani uko na kama 2 ama 3. Wajua. Kwa hivyo unapata business plan sana sana inakuanga kukuwezesha kukua na kitu ambao unaweza iangalia na inakuweka on track, inakusaidia kukaa kwa barabara fulani. Ukiona waelekea kando waangalia business plan wana hii haikupata kwa mpangilio nafaa kurudi katika njia. Katika hii business plan nianze hii biashara yangu nafaa kuwa na maono long term, yani maono ya muda mrefu na vile vile maono ya muda mfupi. Kwa hivyo hii business plan niandike kabla ya biashara yote, niandike long term na short term plans kwa kila biashara. Ama katikati lazima ukwe na
long term na short term plans, na hiyo huwa inaandikwa kabla uanze. Kabla uanze wapaswa kukua ushafikiria, okay, nimeketi chini nafikiria kufungua biashara ya kuuza simu. Lazima niwe nimekaa chini najiuliza hiyo simu nitauza wapi. Na nikiuza hizo simu nitakuwa nauza simu aina gani, nitatafuta simu za aina zote ama ni specific phone, nataka tu mimi nijulikane naleta Apple. Nataka nijulikane mimi naleta BlackBerry peke yake. Nataka ijulikane mimi naleta simu aina yote, iwe ni Android, iwe ni iPhone, iwe ni nini, zote itakuja. Wapaswa kwa ushajua hiyo. Kwa hiyo plan yenyewe wapaswa kwa ushajiuliza hii idea kuuza simu ni sustainable, ni kitu nitafanya kwa muda mgani. Ni kitu nitafanya miaka mbili niruke kwingine, ama ni kitu nitafanya for the next 7 years ama for the next 10 years. Kuna biashara zingine unaanza lakini already ushajua kuna wakati fulani nitaachana naye. Tuseme for instance, kuna hii biashara yenye huwa zinafanyika kwa maofisi kama kuuza handbags. Unapata unafanya kazi na kuna mmoja wenu ambaye ako na maoni ya kuuza vifaa vya makeup vya kujipodoa, mwingine anataka kuuza hizi bags za wamama. Lakini ukimuuliza anakuambia angependa siku moja kufungua duka ya kuuza hivyo vifaa. Lakini ukimpatia muda anakuambia lakini sitaki kufungua duka. Actually nikimaliza kuuza hizi bags nataka nirudi shule nisome. Kwa hivyo unaona business kama hiyo ilikuwa na short term goal. Ilikuwa na short term plan. Ama kuna wale wanafunzi wanaenda shule na wanaamua watakuwa na beba rabas, watakuwa na beba vifaa zenye wanafunzi wenzao wanaweza nunua. Lakini unaona huyo mwanafunzi akifanya hivyo atakwambia mimi nafanya hivyo ndo nipate pesa nyingine kidogo ya pocket money. Kwa hivyo utapata hiyo ni short term. Na kuna mtu atafungua mahali na aseme mimi nataka kufungua biashara kushona nguo. Na ukitembea mahali kama Ngara utapata kuna watu wameshona nguo hapo karibu miaka 30. Ukienda River Road kuna mahali utaenda upate kuna mtu ameshona hapo nguo karibu miaka 40. So ukikaa chini umuulize wakati ulianza ulikuwa umepangia hivi. Anakuambia wakati nilianza nilikuwa nimejua tu ni kitu ya kunisaidia kimaishani pamoja na watoto wangu. Okay. Lakini ilifika mahali ikabidi hata sasa familia yangu, watoto, wajukuu wote waanze kufanya hiyo kazi. Asante sana. Shikilia papo hapo, tunarejea. Mtazamaji, hii ni Taarifa Kuu ndani ya Look Up TV na tunangazia fedha katika biashara. Turejea baada ya muda sio kwa mrefu. On the next episode of Kenyan Gospel Hits. Kenyan Gospel Hits, Mondays from 11 p.m. only on Look Up TV. Kibera Slum. It's different and the biggest of its kind in Africa. With people drawn from different backgrounds, all united in their quest to beat the odds and change their lives. Amid a grinding poverty and neglect, theirs is a life driven by hope for survival, engineered by 3 P's: patience, passion, and perseverance. In social community. Talisa Luzen. Join us on Look Up TV as we shine a light on Kibera's untold stories. On the next episode of Health Journal.
The human body moves in three planes of motion. These planes of motion are, one is flexion. Yeah. So at the Human Garage, we provide... Health Journal, Mondays from 8:30 p.m. only on Lookup TV. Turn your 50 bob into a million shilling investment. Changamka and Shindagari Chap Chap with Hometel. There's millions in shillings worth of prizes to be won. Send your 50 bob to pay bill number 4040153 and get a chance to win 20,000 shillings daily. And each week, one person gets a chance to walk away with a Mazda Demio and another a Beth Mobility motorbike. Remember, the more times you try, you could be the winner of a fantastic Toyota Prado. Do not be left out. Send 50 shillings to pay bill number 4040153. Account name Lookup TV and get yourself a Hometel lucky number. Changamka and Shindagari Chap Chap with Hometel promotion. For more information, visit www.shindagari.co.ke. Terms and conditions apply. Karibu tena mtazamaji kwa awamu ya pili kwenye taarifa kuu. Tunaangazia fedha katika biashara. Fedha ambazo tunaamini kwamba fedha ni uti katika biashara yako yoyote kuendelea. Na katika studio tunaye Teddy Ganira ambaye anaangazia swala hili kwa kina. Wasiliana nasi kwa kupitia SMS ambayo ni 20374 ama kwa channel zingine unaweza kutupata kwenye YouTube ni Lookup TV, vile vile kwenye Twitter ni Lookup TV, Facebook pia tupo na vile vile kwenye Instagram. Bwana Teddy, karibu tena katika hii awamu ya pili ambapo sasa tuangazie fedha zile za kibiashara zichanganywe na fedha za kibinafsi, ama fedha za biashara ziwe tu ni fedha za biashara na fedha za kibinafsi, kwa sababu kuna wakati mwingine unapata umetumia hizi hela za biashara paka unataka kufanya top up. Nitoe pesa zangu mfukoni niweke pale, alafu baada hapo nifanyeje? Fedha ya biashara yapaswa kubaki ya biashara, na fedha kibinafsi yapaswa kuwekwa iwe kibinafsi, na yapaswa kuwa na ile discipline ya kuwa hii itakaa huku na hii itakaa huku. Changamoto kubwa kwa watu wengi ni kuwa hiyo msimamo wa kujua hii ni ya huku na hii ya huku hatuna. Ndio wafahamu hivyo ukianza, lakini hapo katikati waanza kuchanganya. Kwa hivyo katika hiyo harakati ya kuchanganya unaweza pata umetumia pesa mingi ya biashara kwa shughuli zako za kibinafsi. Hiyo ingawaje wakati wa ufahamu unajiumiza. So wakati ule utahitaji kitu katika hiyo biashara ndio utagundua wewe umetumia pesa mingi. Okay. Kwa hivyo inakuanga tu muhimu kukua na line umechora na discipline umejipea, unajua pesa ya fedha ni ya fedha na inakaa huko, na pesa ya kibinafsi ni ya kibinafsi. Na hapo sasa ndo unatumia, kuna hizi unaweza pata, kuna hizi mtu hata anaweza mwafungua benki account ya hiyo, kuna mwingine anaweza mwa aike pesa kwa mshwari ama aike pesa kwa hizi apps zenye unaweza aika pesa za biashara, na yako ya kibinafsi waendelea tu kutumia venye umekuwa unatumia. Hii nyingine umefungia mahali unaifikia wakati ule unahitaji, na ni wakati ule unahitaji kitu ya biashara. Lakini ukisema uchanganye inaweza kukuletea tatizo hapo mbeleni. Lakini pia wakati wengine lazima tufahamu venye nimesema inahitaji discipline fulani. Kwa hivyo ni ngumu, kuweza kutofautisha hizo pesa mbili, lakini ni muhimu kuweza kuzitofautisha. Asante sana. Kuna mtazamaji mmoja anasema kwamba ana hela na anataka kuanzisha biashara, lakini hataki kuweka kwenye biashara moja kwa sababu zote zinaweza zikamezwa ama zikapotea katika biashara. Kwa hivyo anataka kuweka biashara yake hii yake na ile pale, alafu ndio apate mapato. Hata hii kianguka atakuwa na backup plan. Unashauri kwamba mtu awe na biashara nyingi ama anaweza kwa moja na aweke bidii yake kote? Biashara waweza kuwa nazo hata 10 ukitaka. Bora uko na uwezo wa hela na mtaji wenyewe uko nao wa kutosha wa kila biashara. Waweza weka hata 10. Shida tu ni kuwa akili ya binadamu ni ngumu ifikirie vitu mbili au nne wakati mmoja. Kwa hivyo ukiwa na vitu kama tano zinakimbizana wakati mmoja,
uenda ukapata kuna moja mbili au zote zenye zinaenda kudidimia kwa sababu ya hiyo kutokuwa na attentiveness. Kwa hivyo mtu anashauriwa ikiwezekana unataka kufungua 10 sawa, lakini anza na moja. Hiyo moja ielewe kabisa, ifanye, elewa kila kitu kuhusu, elewa faida inatoka wapi, elewa bajeti yake inafanywa aje, elewa kufuatilia business plan yake, uone biashara yenyewe itakupelekaje. Kwa sababu ukishaelewa moja, kufungua pili na tatu na nne ni rahisi, lakini kufungua zote safari moja utakuwa umejikosea, kwa sababu kuna mahali unaweza pia ziangusha zote. Lakini ukianza na moja uielewe vizuri. Ndio wanaambia mtu uko na uwezo wa kufungua buchari na uko na uwezo wa kufungua kibanda kuuza matunda. Anza na moja. Anza na matunda kwanza, elewa. Elewa venye hizo hesabu za pesa zinafanywa, elewa kubalance hesabu zako, elewa kila kitu kusio biashara. Kwa sababu Kenya unajifunza kwa biashara moja ndio uta apply kwa the next one. Lakini huwezi fungua zote mbili na uanze kulan. Kwa sababu zote mbili zinahitaji vitu mbili tofauti. Inahitaji uende soko, uende Gikomba, uende wapi, uende fruit market kutafuta hizo matunda unatafuta. Hii ingine unafaa kwenda kichinjioni, ni vitu mbili tofauti. Venye unapima huko vitu za kuuza nyama kuuza, si venye unapima matunda. So process ni tofauti ya jinsi utapata pesa. Lakini ukielewa moja, waweza fanya mbili, kwa sababu hii utakosha elewa hata unaweza achia mtu ende anze nyingine. Lakini ikiwa ati unataka zote mbili, utajigawaje? Mtaka yote, sana sana Waswahili walisema ukosa yote. Kwa hivyo anza na moja, pata umaarufu wa hiyo moja. Ukishamaliza hapo, sasa waweza jiuliza bado nataka kufungua nyingine au la. Katika tuseme msimu huu wa COVID-19, fedha zimekuwa nadra. Unajua kuna biashara ambazo zilifungwa, watu hawana hela, yani there's no pesa, haitembei, acha nitumie hiyo kwa yani hai flow vile ilikuwa ina flow kitambo when pandemic haijakuja. Sasa katika hii biashara imefika mahali kama hapa, nitatoa wapi hela ya kutop up? Ama biashara yangu itaanguka kwa sababu ya pandemic. Sasa mfanye biashara katika finance, katika hela, anafaa kuangalia nini? Anafaa kuangalia katika anatengeneza business plan, anataka faa kuweka in future what iwapo pandemic itafanyika, ama changamoto yote itatokelezea, nitafanya nini? Wafahamu tukiongelea mtu asikimbie kutumia faida yote. Ukiwa na business plan ile imeandikwa vizuri, kutakuwa na mali, utakuwa na floating account ama floating balance, ni pesa ambayo umeweka kando ya Kenya unasemanga rainy day. Wenda biashara ikafika mahali kuna shida hapa na pale, wenye wanafaa kununua kuja mabidha zako hazisongi, ama wahitaji kufanya top up kwa kitu fulani wafaswa kuongeza, hii pesa uliwaeka kando itakusaidia. Wakumbuka tumesema akaunti ya biashara na kibinafsi yapaswa kwa tofauti. Ukiwa na akaunti ya biashara ambayo iko yake kibinafsi, waweza save pia katika hiyo biashara, waweza weka mtaji wake. Unajua hii ndio ilikuwa capital yangu, hii ndio faida yangu, na kwa hiyo faida kiasi fulani nitakuwa naweka kando, kwa sababu huenda ikafika mahali pengine tuseme ni ile biashara umeandika watu kazi, huwezi kuwa una survive toka mwezi mmoja hadi mwezi mwingine. No, lazima uwe una mpangilio ile yenye unajua hata miezi tano ikienda, kama kuna chochote inafanyika, naweza lipa watu. Kwa hivyo yote inatokana na hapo mwanzo, ukianza ulianzaje na ulikuwa umepangia. Huwezi pangia pandemic, lakini kukosa hela imekuanga, si pandemic imefanya imekuwa hivyo. Na kila biashara inaafektiwa kwa sababu hiyo kukosa hela imekuwa kutoka kitambo, lakini saa hizi kuna kitu special ambayo inaitwa COVID yenye imejitokeza, na ndio inafanya hela isikue. Lakini hata bila COVID bado tu kuna wakati hela huwa inakosa. Lakini wakati huo ndio imeongezeka sana, maana wakati huo imeongezeka. Kwa hivyo kwa wakati huo kuna swali umeniuliza ya kuwa mtu anaweza toa wapi pesa wakati huo. Jibu naweza kwambia ni sijui. Sema kweli, kwa sababu unaenda ukienda huku huyu yuko kwa kona, ukienda yule huyu yuko kwa kona, huyu solution itakuwa kutafuta kwa marafiki ama kwenda benki kutafuta mkopo.
Lakini swali unaulizwa ni kuwa ukienda kutafuta mkopo, biashara yako ikiwa wewe ni mtu unafuatilia finances, kwa sababu kwa katika hiyo mpangilio wa biashara pia wapaswa kuwa umekuwa na ujuzi wa kufuatilia pesa yako. Ili kuja hivi ikaenda hivi, ili nunua hii ikabaki, ili baki tukaeka hapa ikaenda, kwa sababu wakati unaenda kwa benki watakuuliza financial statement, bank statement ya biashara yako ya miezi sita. Swali utajiuliza ni umekuwa hata unafanya chochote. Kusema wewe pesa inakuja, unatumia pesa inakuja, na uketi chini kufanya hesabu yoyote. Unaona? So huwa unaambia mtu ikiwezekana fuatilia pesa yako yote. Kwa sababu ukiwa na ile discipline ya kufuata, hata kuambia mtu akusaidie ni rahisi, kwa sababu unaweza muonyesha. Ndio unaona hapa by the sales me drop, hapa zilikuwa sawa, hapa imechange. Mtu anaona wewe huu mtu anafuatilianga pesa. Si ati tu inakuja, hakuna pesa, hakuna ndururu inakuja kwa biashara yake Kenya ajui imeenda wapi. Kwa hivyo ukiwa mtu kama huyo wewe ni mwaminifu, hata mtu anaweza kusaidia. Lakini kusema tu ati utaenda tu ombe hapa na hapa itakuwa ngumu. Kwa biashara kwa saizi kuna zile zishafunga. Kuna vitu chache sana tunaweza fanya kuzifufua. Zingine ni loan zitahitaji, zingine zitahitaji marafiki kuja pamoja kuileta juu. Zingine zitabidi tu zisahaulike hivyo. Na ziende hivyo. Lakini sasa swali unafaa kujiuliza ni wewe kama mfanyi biashara mtarajiwa, wewe mwenye unataka kuanza biashara, ama wewe mwenye umeanza, ama wewe mwenye unataka kuendelea. COVID imekuja haija kuaffect bado huko. Lakini kunaweza kuwa na another issue yenye inaweza tokea hapo siku za usoni, katika siku za usoni. Kwa hivyo wapaswa kujua ni kama ilikuja na imeathiri watu hivi na hivi na hivi, ni nini napaswa kufanya wakati huu kuhakikisha jambo lingine ikitokea, janga lingine ikitokea hapa, nisikue mmoja wa zile biashara zitafungwa. Mimi mwenye natakuanza, ni nini naweza fanya kuhakikisha iwe kutakuwa na El Nino next year, biashara yangu bado I affect you. Kwa hivyo yoyote inatokana na mpangilio. Hata insurance si hapo majuzi after tumekuwa na terrorism Kenya, si ndo insurance ilianza kuwa na hii yenye wanaita terrorism cover. Haikukua. Na ni kwa sababu hakuna mtu alikuwa ameshatarajia kunaweza kuwa na terrorism na gari yako yaribiwe. Na wewe hata uko hapo. So the same thing na business. Wapaswa sasa kujua kunaweza kuwa na kitu kama COVID leo. Next time sijui itakuwa nini. Lakini kwa kila biashara inafikanga wakati penye vitu tu haziendi vizuri. Kwa kila biashara. Kwa hivyo wewe kama mfanyi biashara wafaa kuanza kujipanga ukijua siku kama inakuja, ni nini naweza kuwa nikifanya. Hii siku ikikuja ndio itanipata, siwezi epuka, lakini naweza punguzaje hiyo uzito wa hiyo siku. So that ikija isiniumize mpaka inibidi nifunge. Tukisalia papo hapo, kuna wale ambao wamefunga biashara kwa sababu ya ukosefu wa hela wa kuendeleza. Lakini katika hii COVID bado, katika huu wakati kuna wale ambao wameanzisha biashara. Kwa hivyo tunataka kusema kwamba wale ambao walifunga biashara ni kwamba hawakujipanga kifedha. Kwa wengine ndio hawakujipanga, na lazima pia tufahamu kuwa COVID sio kitu mtu alipangia. Na kuna mtu amefanya biashara kwa muda, angalia kama biashara ya hoteli. Kuna mtu amefanya biashara kuuza chakula kwa muda, na amefanya kama miaka 10 ama miaka 20 ama miaka ngapi. Kukiwa na tatizo huwa inakuja inamuaffect, pengine inamdhuru wiki moja, wiki tatu, mwezi moja. Kwa hivyo kitu inamdhuru wiki moja, mwezi moja, miezi tatu, mtu anaweza kumejipanga. COVID ilikuja, mtu anaambiwa funga mahali na unafunga zaidi hata miezi sita. Kwa hivyo hakuna mtu angejipanga hivyo yenye tunaweza sema kuna mtu, unless we ni kampani kubwa. Majority hakuna mtu alijipanga. Na hata ukienda kwa hizi makampuni kubwa, ukitaka kujua ni serious, hizi makampuni kubwa zina downsize mingi zao. Juzi kwa gazeti unasikia Kenya Airways ime downsize 220.
ya wafanyikazi wao. Uende kampuni gani, uende wapi, watu wengi. Kwa hivyo hiyo ni kuonyesha kuwa sati wanabiashara tu ndio wako wamejipanga. Hakuna mtu alikuwa amejipanga na kihela ama kimtaji ama hakuna mtu alikuwa amepangia janga kama ili tafanyika. Kwa hivyo kuna ule amefungua na inaweza kuwa amekuwa anapanga kufungua kwa muda. Ni ile tu kuna kitu imefanyika na akaona hii ni muda mzuri wa kufungua kwa sababu pia competition kwa market ime reduce. In some cases ama huyu amefunga kitu yenye nilikuwa nataka kufungua. So venye amefunga, mimi naye nilikuwa nishajipanga naweza fungua ni mreplace. Mm-hmm. Lakini sasa kufungua imaanishi siwezi jipata mali amejipata, ninaweza jipata. Mm-hmm. Kwa hivyo ukifungua unafungua na ile hekima kujua kuwa ninafaa kuanza kufikiria kenye imemfanyikia what if miaka 5 kutoka sasa. Mm-hmm. Hata mimi nijipate katika hiyo hali, ni nini nitaweza fanya ndio hiyo miaka 5 kutoka sasa miaka 10 ni nini naweza fanya nisijipate hapo. Lakini kwa sasa nitakwambia kwa uzuri ni kuwa hii kitu ime affect kila mtu. So hakuna mwanabiashara alikuwa amejitayarisha. Mm-hmm. So uwezi sema kuna wale wachache wenye hiyo kenye tumesema personal finance na business iko kando. So whether ulete pandemic ama usilete haita wa affect kwa sababu pesa wako nao wameka ni mingi. So kukiwa na tatizo hata anaweza lipa wafanyikazi wake miezi 6 bila kuuza chochote. Na asikii chochote kwa sababu alikuwa wanaeka pesa. Na ukiwa uko na business plan ambayo inafaa na uwe na hiyo discipline ya kuweka pesa yako ya kujua jinsi waweza pangia siku za usoni. Kumbuka tumeongelea long term plan. Uko umepangia long term pia lazima uko umepangia long term income, long term salaries, long term nini. Kwa hivyo inamaanisha inafika mahali ambapo hausumbuliwi na vitu zingine immediately. Over time zitakuwa affect. Unajua okay kuna COVID watu hawafanyi nini, wewe ni shuleni, shule zimefungwa. Lakini waweza lipa walimu wako hata miezi 3. Mm-hmm. So umeona huyo mtu haja affectiwa immediately. But over time inamuaffect kwa sababu salary alikuwa ameweza kuweka ni ya miezi 3 ama miezi 4. Lakini kuna ule mwenye COVID ilikuja hivi shule zikafungwa na hiyo mwezi shule ikafungwa pia. Na immediately ilifungwa hata watu walifunga wakahama hizo kama ilikuwa daycare. Alikuwa amerent nyumba, alifunga akarudishia mwenye nyumba kifungu na yakaenda. Mm-hmm. Kwa hivyo hata sasa hivi yenye maneno ya COVID imetulia kidogo, unapata mtu kama huyu hata ana space kwa sababu alishafunga kabisa. Na ni kuwa venye alikuwa amepangilia kuanzia biashara, akuwa ameipanga jinsi itaendelea. Na hiyo jinsi ya kuendelea ndo tunasema kila mtu anafaa kuwa nayo katika biashara. Wapaswa kufikiria hii biashara itaendeleaje. Kama wateja wako ama hawako, kama wako wa kutosha ama wako, kama leo kutapata na COVID ama nini. Ni nini kitaweza endelea hii biashara? Mm-hmm. Ama hii shida itatokea nifunge immediately ama shida itatokea na miezi 4 bado mimi niko wazi. Mm-hmm. Si ati na make profit, hakuna faida inaingia lakini sijafunga. Mm-hmm. Na kila biashara na kila mwanabiashara hiyo ndio ombi yake. Ombi ya mwanabiashara ni kwa itafika mahali chochote inafanyika nje haimdhuru yeye. Yeye kazi bado inaendelea. Mhm. Mm-hmm. Uwekezaji katika biashara. Sema vile COVID ilikuja. Mm-hmm. Kuna watu walipata opportunity. Watu mm-hmm. waligrab hiyo opportunity. Mm-hmm. Wajua wakati kama mm-hmm. huwa unajua si kwamba umeweka fedha mm-hmm. ama umeweka hela kwa mmoja. Mm-hmm. COVID itakuja mm-hmm. na tutakuwa tunanua barakoa, tutakuwa tunatumia sanitizer, mm-hmm. tununue sabuni. Mm-hmm. Sasa hiyo iweje? Una kipata hiyo opportunity kama mwanabiashara, utafute mkopo, ugrab hii business, then irudishe, ufanye risk taking. Kuna hiyo idea ndio waweza fanya hivyo, and ndio ndo wanga tunasema saa zingine kwa ukulima, kuna wakulima utumia hiyo niseme hilo njia la kufikiria. Ile yani anajua nyanya itauzwa huu msimu, anaanza kuipanda miezi 3 kabla ya msimu. Anajua baada ya nyanya hii wiki ni nyanya. Ikifika hapo June July watu watahitaji vitunguu. Vitunguu ni shida kupatikana wakati. So anaenda anapanda. So unaona huyo na huyo anafikiria sanitizer, anafikiria the same.
biashara yao ni kuprovide kenye inahitajika wakati huo. So watu wanahitaji sanitizer, wacha niende nichukue deni nieke sanitizer. Watu wanahitaji barakoa, wacha niende nichukue deni nieke barakoa. Same thing na huu mtu. Watu wanahitaji roses, ni Valentine inakuja, wacha niende nichukue Valentine. Watu wanahitaji Easter, wacha niende nitafute vitu ziko na misalaba, nini zenye zinaonyesha Yesu amesulubiwa, nianze kuuza. So kwa kizungu naweza sema ni opportunistic business. Na ndio waweza chukua mkopo kuifanya, lakini uanga inakuwa vizuri. Tena tu nitarudia, kwa na pesa umeka kando. Ndio kuna watu wamerukia hiyo opportunity, lakini ukigundua wengi wao si ati ni pesa tu ati walienda wakachukua mali, wengi wao ni kitu amekuwa anapanga kwa muda. Mtu amekuwa anafikiria napaswa kufungua biashara ya kutengeneza watu nywele. Nahitaji 1300 juu saluni yangu nataka ikuwe town center, na huko rent ni expensive, nini ni expensive. Kwa hivyo unajiambia wacha nichange pesa pole pole. Unaeka imefika 50, waeka inafika 100, waeka inafika 150. COVID inakuja. Kwa hivyo in that moment uko na opportunity. Waweza tumia hiyo 150 kufanya kitu ingine tofauti. Okay. So unapata watu wengi si ati walikuwa napangia COVID au kupangia COVID. Most likely walikuwa napangia vitu vingine tofauti. COVID ikakuja na opportunity ingine ikajitokeza. Na akaona, nilikuwa nataka kufanya ile lakini hii inahitajika sahi. Na ni kitu nimeambiwa inaweza fanya. Mtu anasema wacha niende nianze kushona makuma hizi manguo madaktari watahitaji kuvaa ama nini. So hizo ni opportunistic businesses. Na bado mimi nasema ukiwa unaweza, ikiwa weni uko na umaarufu wa kuweka pesa, waweza fanya business, opportunistic business wakati wote. Okay. Juu leo itakuwa COVID, next time inaweza kuwa ni El Nino ama mvua imekuja, watu wanataka kununua boots. Waenda wanunua boots waeke. Okay. Aya, shule zinataka kufunguliwa second term, watoto watakuwa naenda hiyo darasa ambayo inafuatwa. Kulingana na Ministry of Education, kuna mtu ataanza kufikiria textbooks, nini, biro, ruler, na ataanza kuifikiria April. Huyo ni an opportunistic business person. Hiyo business bado itamletea faida. Okay. Kwa hivyo ni kitu ambayo inawezekana, lakini kenye tu mimi huwa nasema na nitarudia, jaribu sana usitafute mkopo. Okay. Asante sana Bwana Teddy kwa ushauri wako kuhusiana na uwekezaji wa fedha katika biashara. Tunashukuru kwa kuitikia mwaliko. Mtazamaji, hii imekuwa ni Look Up TV na kimekuwa ni kipindi Taarifa Kuu ambapo tumeangazia uwekezaji wa fedha katika biashara. Natumai kwamba iwapo unataka kuanza biashara au ni ndogo au ni kubwa, umeelimika zaidi. Naitwa Jupiter Mayaka, kwa heri kwa sasa. We value your feedback and welcome your complaints about our programming.